Je, nina hatia ya kuikataa familia iliyounganishwa? Mimi ninaishi katika familia iliyounganishwa. Baba yangu alimuoa mama yangu wa kambo miaka 3 iliyopita. Mama yangu wa kambo ana binti na huyo dada yangu wa kambo Lina ana miaka 28 na ana watoto wawili walio na umri karibu na ndugu zangu. Nimekutana na yeye kama mara 5 hivi katika miaka 3 iliyopita. Ndugu zangu wanafurahi kumuita dada yao, na hata wanamuita dada yao mpendwa, ambalo huwa linanikasirisha nikiona kwamba hata hawamjui, na mimi nimewafanyia mengi sana katika miaka yote ambayo tumeishi pamoja, hasa wakati baba yangu na mama yangu walipoachana na mama yangu akiwa hospitali. Hata hivyo, usiku uliopita tulikuwa pamoja katika sherehe hapo mtaani, na mimi nilikuwa naongea na majirani wengine waliokuwa na watoto. Nimekuwa nikiwalelea watoto wao kama biashara, na ilikuwa ni wakati mzuri wa kukutana na mama hao na watoto wao. Baba yangu akanisikia nikiwaambia kwamba nina ndugu wawili, mmoja wa kiume wa kike wa miaka 10 na wa kiume miaka 6. Hakusema chochote wakati huo, lakini tulipofika nyumbani aliniambia kwamba mimi ni binafsi na ni mfedhuli kwa kukataa kukubali familia yetu iliyounganishwa, na kwamba nilikuwa ninaisababisha ule umoja ulio katika familia yetu pamoja na yule Lina ambaye ni mtoto wa mamangu wa kambo, kwa kukosa kuweka mfano mzuri kwa kumuita dada. Nilimjibu kwa njia isiyokuwa na furaha yote, nikamwambia mimi niko na ndugu wawili, sio 3. Kisha nikageuka na nikaenda chumbani mwangu. Je, nina hatia? Mwandishi ameeleza maneno yafuatayo akitaka kujua ikiwa ana hatia, ambayo maneno hayo yangemfanya kuwa na hatia ya jambo hili ambalo anaambiwa kwamba amelifanya. Nadhani nikawa nina hatia kwa sababu baba yangu anataka tuwe kama familia halisi, na kukataa kumkubali Lina kama dada yangu huenda ikauzuia jambo hilo kufanyika. Inaonekana kuwa ni jambo dogo tu, lakini kwangu mimi ni jambo kubwa sana. Lakini ni mimi tu katika familia yangu ambaye hamuiti dada. Haya, tuone kama mwandishi alipata kusaidika kujulikana kwamba alikuwa na hatia ama hakuwa na hatia. Haya, Excellent Bear alimwambia kwamba huna hatia. Sio lazima umuone kama dada yako, lakini pia unaweza kuongea na baba yako na ndugu zako wadogo kuhusu wao kumuita dada yao mpendwa aliye bora zaidi unapokufanya usikie. Sio lazima uwe na uhusiano na Lina, lakini usifanye wivu uharibu ule umoja ulionao na ndugu zako. Witness alimwambia kwamba babangu aliniambia ukiwacha tu kuwa na wivu, na pia sio kosa lako kuwa Lina
alikuwa anaonekana kuwa ni mzuri zaidi machoni pao. Kwa hivyo pengine mimi ndio mwenye wivu. Ni sawa kwamba humuoni kama dadako, lakini unastahili kuiachilia, waache ndugu zako wamuite, kwa sababu wao wanahisi kama ni dada yao. Pia wao wana nafasi katika mioyo yao ya kumpenda kila mmoja. Wanaweza kukupenda wewe na wakampenda pia Lina. Kumpenda Lina hakupunguzi kupenda wewe. Umejaribu kupitia hisia hizi, au ujiulize ni mara ngapi unamfikiria huyo dada yako wa kambo kama familia yako? Na mwandishi akaeleza kwamba siwachukii ndugu zangu kwa kumuita dada, lakini ningetamani kwamba waache kujifanya kwamba ndiye dada bora zaidi duniani, lakini huwa siwaambii chochote kuhusu hilo. Nimemwelezea baba yangu kuhusu jinsi ninavyohisi mara kadhaa, na kwamba simjui hata kwa muda mrefu, ili kwamba nimuite dadangu. Lakini hilo lilikuwa mapema sana, na akaniambia niachane nayo. Kwa hivyo nikaachana nayo. Special alimwambia kwamba ninalosikia ni kwamba unaona kwamba umefutiliwa mbali na umekasirika kwamba watu hawakutambui tena. Wewe na ndugu zako, wewe ni dada mkubwa wa ndugu zako, lakini katika nia zao yeye ndio dada yao mkubwa aliyebora zaidi. Inaonekana kwamba hawaelewi jinsi unavyohisi, kwamba umeweza kukabiliana na mabadiliko yote yaliyokuwa katika maisha yenu. Ni wachanga na pia hawaelewi. Na pia hawaelewi kwamba maneno haya yanakuumiza. Kile unachostahili kufanya ni kuongea na baba yako. Unafaa kuwa naye na mazungumzo ya karibu kuhusu jinsi haya yote yanakudhuru. Wanaume wakati mwingine hawafikirii jinsi wanawake wanavyofikiria. Huenda asielewe jinsi unavyohisi kwamba yule Lina amechukua nafasi yako na kukufuta katika familia ile. Itabidi umwambie, na natarajia kwamba ataelewa. Usishangae sana ikiwa nia yake ya kuunganisha familia hii na kudumisha. Wazazi wengine huwa hawaoni na wanataka tu kupata kile wanachokitaka, na kwa hivyo hufanya mambo yakawa magumu zaidi kwa watoto wao. Lakini ukimwelezea, angalau atajua kuwa wewe unasikia vipi katika moyo wako. Kuwa na hakika tu kuisababisha ule uhusiano wao kuendelea, hata kama wewe hutaki uhusiano na yeye. Wakikuona kwamba unawasaidia kuendelea na uhusiano huo, ndugu zako watakuelewa. Wakati watakapofikia umri wa kuelewa, watakuelewa na watafurahi kwamba uliona kile kilichofaa kuwa muhimu kwao ukakifanya muhimu. Na pengine hisia zako pia zitatambulika, na pia unaweza kuiachilia ile hasira ambayo umeishikilia kwa muda mrefu. Sidhani kwamba mtu yote anaweza kukulaumu kukasirika. Mimi ndo nilikuwa mkubwa kwetu wazazi wangu walipoachana, na tulipitia matatizo mengi tulipokuwa tukiwa. Kwa hiyo ninaelewa hali yako. Kama mkubwa, tunatarajiwa kusaidia kuweka mambo kuwa rahisi, lakini watu hawatarajii wala hawaelewi jinsi tunavyohisi.
Kwa mara nyingi hiyo inakuwa tu ni kujitolea muhanga kwa familia yako. Na kisha wakati baba yako alipooa tena, inaonekana kwamba hiyo yote ilisahaulika, na sasa kuna wazazi wawili tena na kila kitu kinarudi kuwa kawaida. Lakini tukisema ukweli, kutokana na yale uliyosema, mambo hayajakuwa kawaida kwa muda mrefu sana, na jinsi ulivyosaidia familia yako inaonekana tu kama historia. Kwa hivyo angalau baba yako anafaa kukumbushwa jinsi unavyohisi. Jaribu kuwa mtulivu wakati unapomwambia, ili kwamba aweze kusikiliza. You will come out on the other side. Utakuwa na nguvu zaidi, hata kama mambo yataonekana kuwa magumu kwa sasa, mambo yatakuwa bora. Una miaka 15 tu. Je, unaona mwandishi kwamba ana hatia kukataa kujumuisha hii familia kama wanavyotaka baba yake?